nakaa fiti. Wow. Aho, wacha tutuchocha. Wacha nikae hapa, nikae. Ebu nipatia something to drink. I'm so thirsty, oh my God. Right away. Aba kuna juice baridi, mnatumianga? Ai, miss Wezi mind by the way. Kai, you don't have something like red wine, mojito, tequila. What is juice? Actually, ato juice nikae imeisha. But, really? Guess what? I have a surprise. I got you. Tarang. Maji baridi. Come on, Pim. Kwaza unyo kuna jua. Check it. Kevo, you are serious. Who is going to take water? Lakini mbona lilo. Lena kauko psyched up mba. Hi, come on. Being normal is boring. Yeah, very true by the way. Harakisha neo maji. Chata nilale hapa ni mango. Oh, tukweke? Yeah. Yeah, that's very nice. Baridi by the way utapenda hii. Hii. Mamo kunye maji. Tie maji. Chata nkunye maji. Acha jibambe. Very cold. Hey. You coffee is leo. I knew. Hey, excuse me, checky. Hakuna venye mtaanza fun without me. Ngoja. Hey, msinipeleke mbio. Hey. Unajua nilikuwa nimepanga hivi. Nianze na wewe. Alafu wafuate ndio, nitape back to back, 1-2-1-2, ndio nisitoke haraka pia. Wait. Najo. Kwani, nilikuja all the way kuja kukua disappointed with someone and wafanya stay contact. Sijali, oni best angu, nilo relax. Relax. Easy disappoint. Relax, have fun. Kuna una 5 seconds? Sitasa mamini wa 5 seconds. Wena 2 seconds kama uje go ama? Nilo acha hizo, oni best angu, easy disappoint. Easy disappoint. Hii kujichocha hii. Sisi disappoint, sindio? Ebu kwanza sili na tawili yako. Oh, tawili. Hile nioge. Chukua tu hapa kwa bafu hapa. Safi, white. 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 Okay. And then you come join us. Hey. Ndiyo nile siku. Ena kuambia, let's be. Joto. Sana. Lete joto. This towel. He told me what I done. He towel in a new. Say what? Why lie? Kushangi towel kwa ni rada manzi. He told me what I done. Usi kwa kwa kwa. He told me what I done. Ati jana na nuka ni kama iko na makunguni. Unaribu. Jana hidi kona perfume. Mbona inanuka hivyo? Mbona inanuka hivyo? Inanukanga hivyo. Perfume yako inanuka hivyo. So inakuaje? Buda, wezi atabisha mse. Lilo. Nafanya nini hapa? Anyway, nimesikia ati kuna beti mengiana. Punch. Lilo. Say what? Ati punch. Ngoja. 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 Kwa nini unajua ude? Sindio suyu ni ex wangu huyo. Ude mancheza na kiateka ndio huyo hapa. Ati mimi nilikucheza na kiateka, you should be ashamed of yourself. Mimi nilikupata na mama wa mboga kwanza kwa nyumba yenu, ati unamlipa. Mlikuwa mnalipana nini? Mama mboga, mimi nitafanya nini na mama mboga? Mimi sijui suyu niambia hivyo. Shida yako ni kuna infection zika hapa nje. Utapata ukimwi na utakufa. Kwani sitameza dawa? Utakufa na kwa. Ai, will I be the first one or the last one to die? Will I? Mna kambi utagumia. Achana na hii maastori kuna roll na maboya hapa. Kwenu wawe ni mbuda. Wasi ni buwana ni roll na wena kakudamu. Abungo waza. Umse, unajaribu kumanisha ilikona ukimu. Mbana. Sivo buda. Wacha ni kuchapie. Ish. Wacheki. Hii story ya kuna roll na mademu. So unakujapotu unachapa 3 saa mwini na hui. Awezi jua udemu. Hamecheza hapi. Hui na ya hamecheza hapi. Afu nyi pia mwezi jua hui na hamecheza hapi. Umecheki. So unakuja umeza pata. We umeanda huko umakota maugonjo. Ama udemu amenda huko umakota maugonjo. Unapata unachapa 3 saa malafu. Inawarudia mazi. Infection ziko. Youth wanaumia hapa inji. So unajua HIV mle ni mbaya bude. Sa shida ni moja bro. Shida umse ni moja. Iyo point by the ni ngori. Iko fiti. Ina make sense. Sana uma ni moja msi. Ufanyangi hivo. Umsa top advice na ufanyangi hivo. Uwe kitu gani hivo. Check him. Nilikudamu.
inauma sana, lakini sweetie, itabidi umezoea. Mimi sikutaki. Mr. Advisor. Mimi ni kudam. Mimi na wewe. Kanyaga kubwa kubwa. Shit, I can't believe nilikuja hapa. Hapana, lau. You remember me telling you this? Sitaki hata kusikia story yenu, by the way. Manze yote ni drama kwa nyumba yangu. Shit. You know what? I can't believe tulikuja hapa kuongelea sijui HIV ama nini. Lilo, come on, go dress up tuende. Nakwambia wewe. Nakwambia infection. Itameza dawa. Jua hiyo. Sasa ni gani tena? Unaenda wapi tena? Hata wewe kwenda huko. Nakutetea kwa 2 seconds, 2 seconds nakutetea 2 seconds hapa bure time yote na wewe ni bure 2 seconds. Mwende mjipime, mjamkizana hapo. Bende hata sikuwa serious, nilikuwa nawajokia tu. Hey, na nani alikuwa serious? Na hasi sisi tulikuwa tunajua. Kuja udresa. Ngoja. Kuja udresa patana na watu. In fact, our friendship ends today. I don't know you anymore. Wacha nimwambie. Wacha nikwambie. Unaona nikienda kuoga? Nilikuwa nimeenda kuoga nite uchafu, nilikuwa nimekusogelea, lakini sasa nilikuwa nimeenda tu. Hebu tokeni kwa nyumba yangu. Kwenda sana na yeye. Come dress up to any. Huyo hata ni mtu wa 2 seconds. It was very true. Nilikuwa namtetea bure. Enda kwanza vangu ushie toka. Sasa ni wapi? Eh, mnaniletea visirani kwa. Wewe nilikuwa namtetea bure. Nilikuwa namtetea bure. Toka ndani. Toka bana wewe. Mbe fanya haraka tuende. Utaniambia kitu. Hakuna kitu utaniambia, unaongea nini? Kwanza tawe linanuka, nyumba ni chafu. Utaniambia nini wewe? Na hiyo kwanza silikuja kwa second. Kama ida smelly stingy towel. Ona wewe unajua kama paka. Wewe kwanza umejiangalia vizuri kwanza. Umejiangalia vizuri ndio uanze kuongelesha watu. Umejiangalia vizuri ndio uongeleshe watu. Hebu angalia venye unakaa. Wewe kwanza umekuja kutuharibia starehe zetu hapa. Ah. Musi niongeleshe hata mimi siongeangi na watu wanakaa. Wewe tuende. Hey Saseni, akina wapenda sana. Please nataka tu msubscribe, like, share, turn the notification bell, comment. Hata kama hizo comments zikufikia ni sawa. We love you so much and kindly come back next time so that we see us slaying. Thank you. Bye.